Tena wakati mwingine tena nakuja tena, bado naendelea kusema kwamba msichoke kwa sababu tuko kwa ajili ya neno la Bwana. Sasa tumekuwa tukielezea siku ya saba, siku ya saba, siku ya saba, siku ya saba. Maneno yamekuwa mengi sana. Sasa nilikuwa nataka nielezee hii siku ya saba ambayo imeitwa Sabato. Kuna aina ngapi za Sabato? Bwana Yesu abariki sana. Kuna aina 4 za Sabato nataka nizielezee hapo kwa sababu watu wengi hawajui. Nataka nielezee Sabato za aina 4. Sasa naomba utege sikio lako uweze kujua. Sasa nitaenda kuelezea Sabato ya kwanza kutoka kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 2 hadi wa 3. Nitarudia tena. Hii ni Sabato ya Mungu. Kwa hiyo kuna Sabato ya kwanza iliitwa Sabato ya Mungu na utakwenda kuiona. Nitaisoma tena hiyo Sabato ya Mungu. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 2 na wa 3. Sura ya 2 kitabu cha Mwanzo mstari wa 2 na wa 3 inasema hivi: na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mstari wa 3. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka niiseme hii Sabato, watu wengi wanaisema Sabato, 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 Sabato. Na wengi utakuta wanadamu wanapumzika siku ya Sabato, wanasema ni siku ya Jumamosi, lakini wanasoma andiko hili hapa. Sasa siku ya leo tunaenda kujifunza, utajua kwamba hii Sabato ya mahali hapa, hii sio Sabato ya kibinadamu, hii ni Sabato ya Mungu. Kwa hiyo Sabato ya kwanza nitaka tuione siku ya leo ni ile Sabato ya Mungu. Bwana Yesu abariki sana, ambayo ni siku ya saba. Hiyo ni siri kwamba kuna siku ya saba ya Mungu ambayo ni Sabato, alafu tunaenda kuangalia Sabato ya wanadamu. Kwa hiyo kuna Sabato ya pili ambayo imekuja baada ya hiyo Sabato ya kwanza, tunasema Sabato ya wanadamu. Na hii Sabato ya wanadamu tunaitoa kwenye kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 8 mpaka wa 11. Sabato ya wanadamu, Kutoka sura 20 mstari wa 8 mpaka wa 11. Tutasoma kwa jina la Bwana. Mstari wa 8 mpaka wa 11 unasema hivi. Tasoma. Anasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hii hapa kwenye Kutoka sura ya 20 na mstari wa 8 mpaka ule wa 10, tunaona ya kwamba hapa sasa ni Sabato ya wanadamu ambayo Mungu aliwapa wana wa Israeli, akasema asifanye kazi siku hiyo ya saba. Sasa hii ni Sabato ya masaa 24, kwamba siku ile ya Ijumaa jioni Sabato inaanza, ndio Mungu anawapa wana wa Israeli Sabato. Ijumaa ikianza wasiweze kufanya kazi siku hiyo, wanakaa mpaka siku ya Jumamosi saa 12 jioni ndio wanaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ni masaa 24. Na hii Sabato walipewa wanadamu, au kwa lugha ingesema walipewa wana wa Israeli. Bwana Yesu abariki sana. Na kuna watu wengine ukisema wana wa Israeli wanakuwa hawaelewi ni watu wa namna gani, wanashindwa kutofautisha kati wa Israeli na Wakristo. Kwa hiyo kuna Waisraeli wa damu ambao ni kizazi cha Ibrahimu, alizaa Isaka, Isaka akazaa wale wana 12, wana 12 wakatoa taifa la Israeli. Kwa hiyo hicho kizazi cha damu wanaitwa wana wa Israeli, au ni wana wa Israeli wa damu. Au ndio walipewa Sabato, au walipewa siku ya saba. Au wana wa Israeli wa damu walipewa Sabato au siku ya saba wapumzike, ambayo ilikuwa ni Sabato ya wanadamu. Kwa hiyo hiyo ni Sabato ya pili. Sabato ya kwanza ni Mungu alipewa, alipumzika Mungu kwenye sura ya 2 kitabu cha Mwanzo. Sabato ya pili Kutoka 20 mstari wa 8 na kuendelea mpaka 10. Tunaona hapo wanadamu wanapewa kama wana wa Israeli peke yao, wa Israeli wa damu. Sisi wa Kristo ni tunaitwa wana wa Israeli wa roho, yani wa imani. Imani yetu sisi wa Kristo ni imani kutoka Israeli. Manabii wote tunaowaamini manabii wa Israeli. Kwa hiyo imani yetu tumetoa Israeli. Kwa hiyo sisi tunaitwa wa Israeli wa kiroho, sio wa damu na nyama. Kwa hiyo waliopewa kushika Sabato ni wale watu wa damu na nyama ya Ibrahimu. Bwana Yesu abariki sana. Lakini sisi ni Waisraeli wa kiroho.
napenda kurudia hapo kwa sababu kuna wengi hapo inawachanganya sana, wanashindwa kutofautisha Mwisraeli wa kiroho na Mwisraeli wa damu na nyama. Kwa hiyo Sabato walipewa Waisraeli wa damu na nyama, ndio maana kwenye Agano la Kale hata walikuwa na tahiri, tohara ya kimwili kabisa, damu inatoka ya kawaida, na ndio ilikuwa ina maana ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini sisi kama hujatahiriwa au umetahiriwa, ukipata Roho Mtakatifu wewe tayari ushatahiriwa moyo wako. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ni Sabato ya wanadamu ambao ni Waisraeli walipewa walipokuwa wanaenda katika nchi ya Misri njiani, wakapewa hiyo Sabato. Hiyo ni Sabato ya pili. Sasa kuna Sabato ya tatu nitaka niisome. Sabato ya tatu ni ile Sabato ya Wakristo. Kwa hiyo Wakristo nao wana Sabato, au sisi Wakristo tuna Sabato, na hii Sabato ya Wakristo ni Sabato ya tatu. Nitaisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 28 mpaka mstari wa 29. Nitasoma kwa jina la Bwana. Mstari wa 28, Bwana Yesu anasema hivi: "Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Mstari wa 29, "Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu." Kwa hiyo kuna raha ya nafsi sasa. Hao walikuwa wanapumzika wana Israeli, lakini kimwili wanaacha kufanya kazi za kawaida za kwenda shambani, za kwenda ofisini, waliacha Waisraeli kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 hiyo mstari wa 8 na kuendelea. Lakini hapa tunaona Yesu anasema, "Njoni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nanyi mtapata raha nafsini mwenu." Kwa hiyo raha ya nafsi ni raha ya Wakristo, au ni Sabato ya Wakristo. Kwa hiyo Wakristo ndio watu wanaopata raha katika nafsi. Bwana Yesu abariki sana. Kwa sababu Sabato maana yake ni raha, starehe, au kuacha kufanya kazi, au pumziko. Kwa hiyo Wakristo ni watu wanaopata pumziko la nafsi. Unapomwamini Yesu anakuja kwenye nafsi yako, anakupa pumziko. Sasa hii sio pumziko la damu na nyama. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa kule Misri, walikuwa wanafanya kazi za kimwili. Walikuwa wanapigwa mijeledi, wanafyatua matofali, walikuwa ni watumwa wa Misri. Kwa hiyo wale Farao na majeshi yake kwenye Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale ni mambo ya mwilini, wale ndio walikuwa mapepo, na Farao ndio alikuwa shetani mwenyewe au pepo mwenyewe mkubwa anawatumikisha. Kwa hiyo sasa zile kazi walizokuwa wanafanya, ndio maana waliacha kufanya kazi siku ya saba, waliacha kufanya kazi za kimwili. Lakini unapokuja Agano Jipya sasa, tunaona kwamba ulevi, uzizi, uongo, hizo ndio kazi za Ibilisi, na mapepo ndio askari. Wanawatumikisha watu kwenye ulevi, wanatumikisha watu kwenye umbea, wanatumikisha watu kwenye ugomvi. Tunaona saizi vita nchi na nchi, hayo yote ni mapepo. Kwa hiyo watu wote wanaofanya uzizi, watu wanaolewa, wagomvi, wambea, au ni watumwa. Na mimi niko nahubiri mahali hapa ili ndugu yangu na dada yangu, wewe mtoto, utoke kwenye utumwa, utumwa wa dhambi. Sasa Yesu Kristo anasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu." Kwa hiyo unapomwamini Yesu akakupa Roho Mtakatifu, unapata raha ya nafsi. Hiyo ndio Sabato ya Wakristo, hilo ndio pumziko la Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ningeenda kuongeza tena andiko la raha au Sabato ya Wakristo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 1 na wa 4. Nitasoma hapo. Hiyo ni raha ya Wakristo. Matendo sura ile ya 2, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4. Tasoma kwa jina la Bwana. Anasema hivi mstari wa 1 na wa 4. "Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka." Kwa hiyo hapa siku ya Pentekoste kwenye Matendo sura ya 2, Roho Mtakatifu alivyokuja ndani ya wanafunzi hawa wa Yesu Kristo, watu 120, hawa watu ndio walipata Sabato ya Kikristo. Huyu Roho Mtakatifu ndio Sabato ya Wakristo, na walipata raha katika nafsi. Kwa hiyo Wakristo hawapumzishwi mili, Wakristo wa kweli wanapumzishwa nafsi. Na ukipata raha ya nafsi ambayo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, hapo sasa wewe ndio umepata Sabato ya Kikristo. Bwana Yesu abariki sana. Hiyo ndio Sabato ya Kikristo. Kwa hiyo Sabato ya Kristo ni ya 3. Kwa hiyo tunaangalia Sabato ya 4. Bwana Yesu abariki sana. Nimesema kuna Sabato 4 kwa sababu niko nafundisha siri ya siku ya 7
kuna siri gani, na katika siku ya saba ndio iliitwa Sabato. Sasa hiyo siku ya saba kuna siku saba hizo za aina tatu, ama pumziko tatu za siku ya saba. Bwana Yesu abariki sana. Sasa hii ya 4 nimeenda kuangalia Sabato ya 4, nitaka nisome hapo Sabato ya 4 ni kitu gani. Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Kabla sijaenda nitaka nisome maandiko kidogo, alafu tutasoma kidogo nabii wetu anavyozisema, au Waswahili wanasema anazisherehesha. Tuangalia na sherehesha aje hizo siku. Nawe bado ukisikiliza nabii anavyosema upime na maandiko. Hata mimi unavyonisikiliza pima na maandiko uone, je, ninatembea na maandiko? Na ukiona natembea na maandiko, usifanye mgumu moyo wako. Kabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo. Ni sauti ya Mungu inaita katika nyakati za mwisho. Basi nitasoma kwenye kitabu kile cha Wathesalonike sura ya 4. Tunaangalia Sabato ile ya 4. Sabato ya 4 tunaangalia, tukimaliza hapo tutakuwa tumemaliza. Wathesalonike sura ya 4 na mstari ule wa 13 na 18. Nitasoma hapo. Sabato ya ngapi hiyo? Sabato ya 4. Wathesalonike sura ile ya 4 na mstari ule wa 13 hadi 18. Tasoma kwa jina la Bwana. Wathesalonike sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 14. Tuangalie sabato hii ya 4 ni ipi. Anasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa atawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwa Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi paligianeni maneno haya. Bwana Yesu abariki sana. Hili neno nimesoma, nataka kuleta hiyo sabato ya 4. Sabato ya 4 ni kwamba sisi sasa wa Kristo wakati huu tunapopata ubatizo wa Roho Mtakatifu tunaingia kwenye raha ya nafsi, sio mwili. Kwenye mwili bado unaumwa, kwenye mwili bado una magonjwa, lakini mwili nao inatakiwa uingie kwenye raha. Mwili inatakiwa uingie kwenye sabato. Adam kwenye sura ile ya 2 pale alipoumbwa Adam pale Eden, alikuwa haumwi, alikuwa achoki, alikuwa afi. Aliumbwa na Mungu akaweka kwenye bustani ya Edeni, akamwambia uilime na kuitunza bustani ya Edeni milele. Ila tu akamwambia siku utakayokula matunda ya mti wa uzima utakufa, ya ujuzi wa mema na mabaya, ukila matunda hayo ya ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Na Adam sasa alipokula kifo kikaingia, lakini kabla hajakula alikuwa anaishi milele. Alikuwa yuko kwenye raha. Sasa alikuwa hana mwili wa kufa. Alikuwa hana mwili wa kuharibika. Alikuwa hana mwili wa magonjwa kama tulikuwa nao sasa. Kwa hiyo sabato ya 4 nayo kuletea ni kwamba mwili huu wa damu na nyama, mwili wa kufa, mwili wa kuharibika, ambao Adamu aliambiwa mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Katika mwili huu na wenyewe maandiko yanasema utabadilishwa. Sharti huu mwili wa kufa uvae kuto kufa. Hapo tunapata sabato ya mwili pamoja na nafsi. Kwa hiyo wakati huu tunapata sabato ya nafsi, tunapopata Roho Mtakatifu, ndio sabato ya Wakristo wa sasa, na ndio utawala wa Yesu Kristo uliokuja kwa siri katika wakati wetu. Tukiwa katika mili ya kufa, tukiwa katika mili ya kuharibika, lakini hii mili ya kufa, hii mili ya kuharibika, parapanda ya Bwana inapolia, waliolala watafufuliwa. Kisha na sisi tutanyakuliwa. Na kabla tunyakuliwa, huu mwili wa kufa utavaa kutokufa. Hapo tunaingia kwenye sabato ya milele, kwenye ile raha ya mwili na nafsi. Haleluya. Sasa koja niongezee ile andiko lingine kwenye kitabu cha Wakorinto sura ile ya 15. Wakorinto wa kwanza, hii nilisoma Wathesalonike, lakini nasoma Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 50. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 50, alafu takuwa nimemaliza, taenda kusherehesha na nabii wetu William Marion Branham. Huyo ni nabii, sijapata kuona duniani nabii kama huyo ambaye amesema ukweli namna hii. Sasa kwenye hii sura ya 15 wa Korinto wa kwanza
naanzia mstari wa 50 nitasoma mpaka ule mstari wa 58. Hapa sasa ni sabato ya mwili na nafsi. Lakini sabato wa Kristo niliyosoma waliokuwa katika dunia hii kabla utawala miaka 1000 ule hujaanza, ule wa kimwili, tunaona kwamba wenyewe waliingia kwenye raha ya nafsi. Lakini sasa tunaona wanaingia kwenye raha ya mwili. Kwa hiyo anapata sabato kwenye raha na sabato kwenye mwili. Kwa sabato kwenye mwili na sabato kwenye nafsi. Tasoma kwa jina la Bwana. Mstari wa 50 sura ya 15 wa Korinto wa kwanza. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haviwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Kwa hiyo mwili na nyama na damu hautaishi milele. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu ufao uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu ufao utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililonenwa, lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi, ewe mauti, kushinda kwako? Wapi, ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba kumbe huu mwili wa kufa utavaa kutokufa. Hapo tutapata sabato ya mwili, na mwili wetu utakuwa umebadilishwa, utarudi kama mwili ulivyokuwa wa Adamu. Kwenye Mwanzo sura ya 2 pale, Adamu alikuwa kwenye bustani ya Edeni na mwili usioumwa, mwili usiokufa kabla hajafanya dhambi. Kwa hiyo utawala miaka 1000 tunarudi Edeni kwenye siku ya 7 ambao Adamu hakuimaliza. Na hiyo siku ya 7 ambao Adamu hakuimaliza kwa sababu aliishi miaka 930, na Mungu alimwambia siku utakao kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Na Adamu akala ule mti, hakika akafa siku ile. Bwana Yesu abariki sana. Kwa nini alikufa siku ile? Kwa sababu aliishi miaka 930, na kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000 hapa duniani. Kwa hiyo Adamu hakufikisha miaka 1000, alikufa siku ile ile. Hata hiyo siku inarudishwa, ndio tunaita utawala wa miaka 1000. Huu utawala wa miaka 1000, Mungu anarudisha ile siku ambayo Adamu ilitakiwa atawale duniani hapa na wale watoto wake. Lakini Adamu hakutawala katika siku ile, akaharibu yale mambo na tukaingia kwenye shida. Sasa Wakristo wote waliomwamini Yesu, miili yao itakapobadilishwa, wataingia kwenye sabato ya mwili na sabato ya nafsi. Sasa hivi tuko kwenye sabato ya nafsi kwa kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kama hujapata ubatizo wa Roho Mtakatifu, bado nafsi yako haijaingia kwenye sabato. Lakini ukipata Roho Mtakatifu saizi, umeingia kwenye sabato ya nafsi. Na hiyo inaonyesha kwamba wewe ndio utatoka baada ya vita ya Armageddon ukivikwa ule mwili wa utukufu ambao huo sasa haumwi, haufi, hauzeeki. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Hiyo ndio nilikuwa naelezea kuhusu sabato 3. Sasa ningesoma kidogo kuhusu Branham anavyoelezea hizi sabato 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niwape namba zangu za simu alafu nitulie kidogo, kwa sababu kile kitu tutakuwa kimepatikana. Niwape tena namba zangu za simu alafu nitulie kidogo, alafu tutakuja nisome sehemu ambazo nabii amesema wewe ulinganishe na maandiko. Ngoja nitulie kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba yangu ya simu ni 06 80 60 90 pamoja na 86. Namba inayofuatia 07 57 19 74 88. Bwana Yesu abariki sana. Usikose sehemu inayofuata ya siri iliyo katika siku ya 7. Amen.